Nyumba hii rasmi mama mtutangulia alafu wachungaji na viongozi tutaingia ndani. Wale wengine mkishafika hapa kwa pale sababu tusikie ndani. Bwana asifiwe. Amen. Lakini tutasema Mungu ni mwema, tuombe. Baba wetu ishe milele na milele. Muomba mbingu na nchi na Mungu mwenye baraka. Nashukuru kwa kazi ambayo imetendeka katika mji huu. Napenda kuifungua nyumba hiyo utaibariki. Ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Sasa mimi leo. Ora. Bwana asifiwe. Amen. Baada kukata mtapiga mikono. Bwana asifiwe. Amen. Ndio. Usitoke hapo. Bwana asifiwe. Amen. Naifungua nyumba hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpige Yesu mikono. Rehema tutasema asante Mwenyezi. Tunapenda katika nyumba hii tuomba ya kwamba umbariki mama, umpe uzima pamoja na familia. Maovu yote katika jeshi baada ya kushindwa. Shinde. Maovu na matatizo baada ya kushindwa. Shinde. Na shida baada ya kushindwa. Shinde. Bariki barikiwe na unapowatajirisha Mungu kwa bariki duniani, kumbuka nyumba hii. Pamoja na mlango huu. Wajukuu kwa watoto wote na wake waliozaa Mwenyezi Mungu abarikiwe. Yesu Kristo tuomba kwa Mungu. Amen. Oye, aquí anda, hasta que ya llegue, Yesu.